Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Beatrice Kitauli, ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Ningependa kukutambulisha mwimbaji mwenzangu wa kimataifa, anaitwa Joseph Misamba. Anakukaribisha sana katika chaneli yake ya YouTube. Ni mwimbaji ambaye kiukweli anaimba nyimbo ambazo zinahudumia watu wengi Kongo, Tanzania, Afrika Mashariki ya Kati, Afrika nzima na dunia nzima. Kwa hiyo fika pale YouTube, usisahau kusubscribe. Ingia YouTube, andika tu Joseph Misamba, subscribe, share, like, fanya mambo yote ambayo na comment pia. Ukifanya hivyo, vile vile unaendelea kuifanya ile chaneli yake iweze kuonekana kwa watu wengi na wengi zaidi. Kwa hiyo nikukaribishe usupport kazi ya Mungu na Mungu atakubariki. Asanteni sana.